yukin bandi yang merdu kau makin lagi dia, yuk kita tunggal ni, gua kau ada kau naui ya, orang tu buat apa, gua mah aku gua, yuk tunggal ni, gua tu kau naui, gua nyawa gua nyolik asal dia, baiklah aja kau, anak ni zaku kau ni dia wajah, iba orang lu buat apa, tapi nak gua ziu. Wenu kama kwa madai. Niki ndani yingi ndani kana kama kwa madai sana ni yeye kama kwa madai. Ndio. Huyo ameaji tena na mwenye. Mhm. Wewe nguo ya adhau kana nguo dhoka na nguzi yako. Dhoka na nguo dhoka na msala. Msiasia wanana vibes media strong wanana na ni kwa cha wala wewe huende nesa umundi nini tembeye na kwa ndugu wetu wa Kiembeni Kiembeni resort tiwa yeye Kiembeni resort yes. Kwa mundo wa imana ni nakiva bana kuidwa aimuke dia tama fans make na makwa na ma Kasikeu natuambia na Maima amuke dia na aitodocha sikesie dai to nyumba si aeni wala si da oh Sawa, na TV karibu sana. Asante. Na Mr. Kasikeu. Asante. Karibu sana. Karibu sana nana. Asante. Kukutu wa Kiembeni Resort. Yes. Watondo mwadabi kwa Maima. Mea ya Kiembeni ni musi. Yes. Na ni musi kwa kila mundo. Na nyikia kwa champi. Andambio ni makithi mashambi kimakwa. Yes. Yuse ya tuyo na moki nzeni. Alato ya na moki nzeni. Ndiya mukethi ya mutindi yata. Kwa kia ntika mutu wa iti yata. Mwando mea sawa. Nita mutu wa niyo Maima. Karibu sana. Asante. Na hindi... Maima nithi tuwe, kana ambe wakunenye wa nini? Nona kiki itawa Kiembeni Resort, tei siro wa kiale, lakini mbuni ya maembe. Mafans baidhwe kana musiesi witu, ni wapa ya pena Kiembe. Ngumosi ya videos ya Kiembe. Ni ngumosi ya. Kila kitawa Kiembe. Na nina chondo chako chusite maembe. Kato siya Maima na Kiembeni Resort. Anyway, kila chatuma mumbe neba ukeone nina momeli. Umundi kwe shooting ya wadhi wa Kasikeu sana na niendo mune ingendashika kidogo atuelesi yei. Umundi wadhi usiwa ketiete la chao na ndi mkuli kendungwa ndo mkuli ya. Akani mugaidia mashambiki, njaza ni sawa na ni Maima. Andishukuru munono ndoa kwitha nethia kwa utuwa nombe ya kia wadhi. Industry la hitha yethi na mwingi muno. Na ilana alikilena. Nduna kina ukilanga iwa nengie. Na chosa na netho na wadhi watu ungi wa hithia kwa mwea. Nduna kila mwono. Waisha mbiki wa githiungo watambithi andithu kumaki mashimo. Tuwekalanja mashimo. Baka na wakoli kwa Olympics. Tuwa bikuwa wando. Ambea ye kasi kwa loke duwe. Nikaya kwa kore lakini. Naka umewe. Kanda kwa imasi ya mwana. Natunga kwa kwa. Natunga kwa kwa. Na ino wadhi umena kedi ya sante Maima. Haywana hithi ye. Nondwo emu vya wala mwingi. Nuko shuti ya kukwa ke. Kiembeni resort paamusi. Na hane risibu na sara mwana. Natuwa shuti kenduke siyo smart. So itina wamithene le tatu. Nimuetele hiki kenduke vyo. Nimuetele hiki kwa Maima. Asante sana dada. Karibu sana bro. Asante. Kende ya nesa. Asante. Utawasanti Maima. Oh, asanti Maima. Yeah. Tuwetele. Monday with our YouTube video. Yeah. Yeah. Kuu ni kuimbu ya wenda kuwa sushiti mwona Maimolo mwete edhea kuwa wangoma. Ni uwe woni ya uke vana Kiembe ni kana ni kuimbu ya Kiembe ni jina everything kilo nidi ya kwa wathi wangu. Chon, this uwa weta sivo. Chambe edhea kwa na cha kele. Kwitha nengeto mwana kwitha ba. Na siya kataruka na cha kataruki soko chambe. Kwitha Kiembe ni pe ni peke laki ndo na ni smart na kwa siya visabo. Imenifanya tu ni kwe ni kama YouTube video sawa ni kangasi enter your best. Nungu Kiembe ni very smart, comfortable na kuko cool. Kila kitu sote iko sawa. Okay, kanda vya ndo dhama kwa kunilika kwa Maima. Unena na Maima au frequently like relationship yake ya kuna kevu yata Fikiri yako na kei ni andomasi aniwe wana andomasi aniwe ndo wethi ya wako ni mwana mwene wishio sundali ya kuwasa nondo wana simu ilikite pebata na nitha aneshi wanga kuni ya Maima simu wana kwa tene ndali ya kuwasa kambia mbro pa ili onano na na onano na onano na kana pato walangu enda kambia pato siwa kuni uwando una kethani na dhena haka ndhenusia nendo na ngili 50 ya nenda pepa nungu enda yiko onano na kambia mwana ndatika siyano ndo mwana nile kanyungu ikia na ndani fili Na wazi na kita Olympic takwe yata. Ambiye, wae ambiye chambe. Na wae uwa moyo muno. Takwe tha ni, kwa hiki ndukesio kweyokana kasio. Na kaivita wae na wambiye chambe. Na washukuru na ambiye ni kwa ati yomu wakiusu. Mbaka.
mpaka numele na ni ati omatambia make ni biko balo bigete nikenda neko iwa nereka kwenda munoi kumuya sacho then biko nanona ambia no sioi panvone ngai mwana koyo ambia kapanga unendo wana okay kwati sema yako na ndise na wako mana na comment ya si ya winner atake wako mana na mundu api ya na uchosa aza yeni choza waneza nondo mwana tutha choide tiba so nye wana maembe ya tanyindi wa ane muko niku kanange wa chao nikita wa moyo mwingi muno na nondo wanake achoso waneza ndai mwambia iti queen difference so na chao choza daasya no nmi sipewe wadhiwe ane na we intern yes ok si hithi alawa mevi yavu my seniors my ando kwenye wa yanukumba meona no mari play soon oh ayo nilai kakamba imaka ini genzi ndai za negative desu so edha wana weno na nye sacho ndetu wako mana atigwa moyo iye ya mwe niyo na kito watu wene nye yes Maima na kukwa ndavye ila Kasikeu na ku approach ya kwa mpine tewadhi naenda kuka kushuti ya baba kuna achosi ya tana pia musani unge wae siyo shuti ya wadhi wa kiembe resource ni kwa te Kasikeu ni wambe waka video baba kiembe ni alangi mana kuli tunando makanisa wae diyewe banza ime na Maima hivye teme kwa nda kwa shuti ya wadhi baba mlabda emonio o place yonzio kuna kwa video yo yes kila kingi Kasikeu ndai na nidio na ya kongolia na yake ndai ni wadhi kana ni kendo kwa shoot kila wangolia ni kwa atika nende ni kienda nono nukwenda mono ni hei video ni nono uwe pia bando ni tajete so usia nwa kwa na Kasikeu kume mwadho kumi tu yae the wana issue hiyo yu wana onalame what is the wana issue yu kinbandi ya mimato thoko makendo kili yo yu kithungone waka wadha wakana wea unandubu utawa we maaku wewa Kilingo na wa toko na wa nyowa mwa nyolika stage ya. Baina acha kao. Ana nisa ko kula nilia wazia. Iba wana ndo vutwa. Lakini akuziozi. Wenu kama kwa madhai. Nikienda nyingi ndaje kana kama kwa madhai sana nyoyo ya mwa madhai. Ndio. Huo meaji tena na mwenye. Nguya nguya hadha kana vuta toka na ngusi yako. Toka na vuta toka na musala. Jicho namba ni mwa msima kwa noka mbele ya mtu ile ndivano. Kama no boss no, kama nanga jani wo, lakini mzee mtu wangu yuono ni Maima. So you see na kwa na Kasikeu na toa toko mialangi meke. Meke dungo wanaame kwa kiembeni. Ibo wanatima kala hata anje. Mtu wako na uya wake. Ino no, mtu kwa mivaye kita uniform adhia atuwa maembe. Vaina dhina. Mbora tuwe ya uyani. Lagu imanga mabatangi na maembe nagu. Nikina vea ndo vea. Nikina vea mbazisu ni mbesa. Yunga tuweka ni thikuwa ya maembe. Nagu ningita uko ya dhina. Kana makatuwe kwa lali na utuwe ya. Owe no kona mo. Makatuwe kwa suwele wano mbuthu kumia leso watu ya hili. Owaje. Makatuwe kwa yuna kumpia no asara kwa kwa. Basi ya maashe na hile kutita ni mundu. Unu wadhi na mwono na temu wadhime. In short ndu iwa pinch nundu wa mundu wete desi. Ana nongisi ya nuladisi. Na kuwono ya mundu wete diyo na kiendo chakwe. Tungi ya anga imuwe ya nundu ya maashe we muwadhime. Kuni njaribu kwa siyata. Yuwa thoku ima kwa naku ya kuma ama bandi. Mwako na ame ya kuhuki embeni. Pai mundu ni mnyawele kwekara kaja ndo atie mundu sisi ate mundu wa cleaning no dhambi se ko sione ndeu kana iko ne kwesawa kila mundu department yake no kana ka make sure your working place ni clean zino ndo wambe aya ndo longe department la kila mundu anengete kuna waya wako msio waya mwani waya nengi ko pe ndonge niko replace wa ndio unataka kuwe you know tutasitwa kanga leya kiembeni ndio mensi na kuma yodhe tuku webe but you could replace mundu tatu kana bani mundu ko deliver wala wako lidi kwa hiyo ameanza kuma na mabandi kuma wata lakini ndi mabuta ndo mako na angitane saa anaipata waya wao ibandi ni mundu wa mwani waya Pedaje obutana. Paimo sala. Uko na ame angi mayarao tena kitu. Kienda unioke kasa tamo. Niko huyu usiano wako na ame awe dawu yano. Lakini pia kazi kiona kwa theatre nando wengi binge. Yani tuna uhusiano ngi wende nepio. Kwa theatre brother wako. So ni kwa tu nacho ni sio swania. Asante Maima ina wadhi usiu. Ndio nanda angoleti kana na Maima ni wadhi kana ni kiata. Hayo sio na ina tunata angoleti. Ako fine. Yeah. Aishiwa. Okay. Yaishiwa ya sawa. Na kwa ndavyo kwa kuvi biashara na muziki huwa watu waita hata na chui kiembe ni resort mwene huwa basongea tu hata ndiko kenge kiembe ni kiende na sasa kwa mngalili kitingi si malu kitu yani sisi ndio sasa so now ndo nakwasia inaye
Yesi ya sio kupingwa kiembeni. Kana kupingwa biashara yenge kando na wadhi. Sio wadhi nenge ndio bando kwenda fia na shughuli za kiembeni. Yes. Na via kiembeni na baba ndio kiko kiweza kwedhi anana chao na wadhi. Ndio wadhi jiwala masama akienze. Yeah. O matuko alama akienze. Kwa ile ndio kienzeni. Matuko wande kuambia Monday to Friday. Yeah. Wanakuwa kienze lami ni wabakube. Ndio kwa tinda kiembeni ndio so ikuoneka hii mundu ukombe na bata kienze. Naona kaa kiembeni. Kwa ndio anakuwa si hata kulinga na kule yako. Biashara ya na kienze baiba ndo siku vingi sana kila kimwe kiende nesa baiba kimwe kiwa masama kingi na kote muadhi mema Maima na kwa tutabie tabia mundula utuduke si amene utusi ayesi o ka kiembe ni expect kupata chao tuna room vibe nsiende na kwaka yes, kusinyamba kwa dalla lakini pia hapa watu na sio pe my brother with ya my uncle we not tell you baba kubange basi yeah. Less than 1 kilometer kuna room sio una nzi obyo kwa ni makwala mwaka iko hiyo room sio tuna mako dalla ju tumato hapa kwa Maima mundo mimi ndo kile kiembeni asio na ndakwenda kusioka ti challenge kwake mundo kwako wangu wako Mr. Muketo yeto at the review obaga lawane na rooms nzio na bei yake ni nzioki yes. Kwa hiyo hiyo tunaona kwa no less than kilometer kwa hivyo yu kando na lamo kana ameenda kwa hiyo mwa with ya tunakula pe na room tumia asio bwana ndo yu kama tu abone ati mabukia kuna la isivyo kwa hiyo paiki ndo kitu mama unatoka kiembeni asio bina namba ndiba ndo na yu hiyo mwa ni maana mimi na kwa rooms kitu ile live ndo mato na mwa yu kwa make sure ni kwa toa msio. So you came in you at your rooms maybe swimming since you get ametoke swimming is your on this katika hotel follow and kuikale swimming is your on there you na sio leo country on drinks you was on there ni nono kwa hiyo bado kenge yule labda ngoswamia takedha kitepo na wadhi na kianze na chokiepo ile watu kwa atiwa room boy hizo tumeta house of room ba kama tukiwa kwambia kendo yes na ni challenge ndio kwa maana itacho Maima kuma ila wa we the net thought ya kwambia kembeni resort na kwa hiyo vikisi ya buye tikuenda kwa sebe na challenge mbinge njena asi ya maisha ni challenge inondesa yes nondo pia na kwa nokie na lea kutoko maalon oh yes na asi ndiyo saloni ya naga kiembene ni chako mbola na afisi wila ndona pate loan nikienda withi ya ngini wandethi ya na mbea saisa kwa siya kinze ni mguwana na siwa la siku lika kuna kwa siyo challenge kidogo tuwa tito kuna peko nototu ili chio okuset setu ni mgege withi ya nitha complete kuna kwa siyo challenge kidogo na mbea lakini tungi ya ngini mbea londo so far so good tuende enesa okay uvikite vu itekite how long kufika vu kiembeni resort ndio tungeanga hiyo vya nondo wewe ndio wewe neva mrembo mia kwa sisi meti hiyo ndio wewe ndio kwa hiyo ndio neva ni less than 2 years bana the wetu less than 2 years bana kwa dawa kwanza kwa dawa baji the land ndio kwa kiembeni na the wetu June 2022 na vai loan na jimu na ndo kwa mai ni ngwa ta ombesa na kujua nangu na sio like daily yes ni simpe sababu ndo sieta letter na hiyo maana vitu vikieti langu asikana ngai mondo yetu kuma ndio ndo tio mwako wewe waka na sia na si school yes na sia na ingi sia ndo angi anza na si school pia ndo maisa kitu ni nyetegemeo kwa kwa pia ni nyetegemeo ni wana huko mimi kwa hiyo tumeanga sio ndo tuaneti ngai ndo tuaneti tukabiko watu vikieti Alright. Kwa sababu ya charges ya kuganda mundo ayuma I love you say there. Ni different sana na si love nundu we there. I love you beer. I think beer ni 250. Bano the same. No the same. Yes you are then of 250. Drinking the that word it. Wana si ndio wasabu ya makali. Ndio ma whiskey. No ndo ite sawa. The same same price. Wana wote wako lako ngi. Ndio kwenda ko limit anyone. Kwa mimi wote asi kiembeni ni mosi. Kwa hiyo anaboka kwa mundu akula mundu ni za kromo mtani. Akao kiembeni. Ndio ya kromo ba. Ya ndio kwenda kupingia mundu yote nza. Tuende kila mundu Maimani waandwa inge. Tuna maandwa suya ingiwe ya kiloma. Yes. Eki embeni. Ewa ya mwese. Na kalimiti wani dhawa. Yes. Na chine neva nini kuhusu wadhi. Music. Wa sisi amba mbenga ya ukambani kwa uyuyu. Na we one of the leading artists ma mbenga kwa uyuyu ma ukambani. Wona yende ya tende yende. Sayi kana ni mwene dikwe kasa kidogo. In general. Upcoming na pamwe na alamu tuwe game ndo na kwasi upande wako kene ni upande wako hii ndo na kwasi benga yende ene saa na piano nidi ya nite na eni mabenga
masaluki ya tiaye. Yenda kwenye ni langu wa sejende ya nesa. Kwa siya nukua na umuinu kethi ya, ataka masi, dana investi ya Maima’S kiembe ni kana kwa hoteli yake. Ya wanakiondo, kengeche yake. Diku enda kwa sekana Maima’S ni wali hidi kwa investment katika haini. Ni ashiwa kila mwini mwenene. Wandama iweta, kana walama weta, ulasi yote isio nini. Nimeki ya toa maongo. Kuhu nienda kwa sembe nga nijende ya nesa. Ndu ilangu wa sejende ya nesa, mimi dhano ya kutoa maukutuma mungu waka. Wa plesio ya keteno, haka hosti ya wano. Basi imanshi, usitio utoa nyewa waki. Usitio utoa nyewa benga. Ndu wana kwa sejende tuende ya nesa. Usitio tangio hithi ya mundu wana sembe ngeo university ya teo. Kuhu nika wana wendi wake. Kana kilo kwa wana wea university na kii, nukwethiwe sawa. Nienda kwa sejende, kuhu nangu sungie kule yako. Benga tuende ya nguli. Na ova unu ndoa watoto sisi mbaka upcoming artist nuko na mundu nikaelewa mbele lakini ena miyo ya band ni weyo which means kuyo indicator ya kuona nye ni mwena ni mwende ene sana ni mwotambulika nenda mwoko hivyo kwa ndo patona lona kwa sisi pia una support ya mafans maitwe ya kwanesa mwende ndo sinito upcoming mwana with ya meto ila ita wata something like arambe maki ato mabeshi tomo wamaki musi hiwa nani alama mandani ye ilobi weni wala nene tamayimano walo angi meona niyo katika beat 4 mundu wali woka imutu kwa setu kwa kamani kami hiyo sono na kwa setu endeje nesa na pia mkwata ni hitu na fans maitu nizio na nino ni nuna lekilie nulekeje siye ndo nzao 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 peki ngetu etele metuke ndekana tu etele metu wapangwa ee wati nitokina Nyele sina ziani na ambati. Kuwadi ni choki na. Wametoki. Nina tu kwa wadi. Wana ngeli ngi yule siwe amu ni niki na. Jambo mu yeye na nza amano. Mwenye na vayi maisha ngi ziko anga. Mwole keli ondongi. Wewe yatu ndeya kwa tatu kwa tebi ya nesa. Kuhuni wazi kana. One time soon. Wadi no kumamu. Yes. No mundo yuko nava. Uvula kile kondo kwa tewadi ka. Ma kigancho. Pe kila biye bando bangu. Ni watu ndete. Kila kingi kwa ndo ndete siye. Pia ndo ingimi okomble ni kanae miokone wa Facebook. Ni mundu wejita Alphonse Kiyoko. Anga ungi wejita anga mama sawadi, anga nisi kimia u. Mafani, sima itu nusima kikala. Mesi hundu kane kane nete matuku maingi. Ayumi wane kamatei uandhi. Ano maendeye na okone wa. Ano maendeye na otumambesa. Mundu suwe jita Alphonse Kiyoko tinye. Katika Facebook. Mundu suwe jita mama sawadi, anga kimia u. Ki waifu ya kwa. Account ya waifu ya kwa ya Facebook weta na Esther Kiyoko. Esther Kiyoko. Isi niyo ya wife. Ila utumia. Isi nge siyo andeno fake. Siso wili na nutu ya si mako ni mashambi kimaito. Mundu mesa mina kwa siyanganye ni Maima nini. Mashambi kimaima kwe kata. Maima watu mambia samambi ya. Yungino kengandu angena nantuka ya watangua. Ye mali. Ye nantuka ya watamito ye mali ukasinga yue. Mashambi kiwao iba ibi ya shari ngi Maima nifu. Niende ya siya. Kaya aki embeni. Ila mkwe sako vingu wengi pia. Kaa muta pia. Kaya kwa ni wanandu imu yetu watamito. Yitu watangua. Watu mambesa yetu deliver. Ni ile page yetu wakibungora ya kwa personal yetu wakibungora Maima. Isu ingi siyo ande mwana anifake. Tafadhali ya kaiku wajewa. Kaya utu meambesa mundu mwote ya si. Nanduke siyo utu meambesa mbesa yeyote. Isu yetu wakite osoma Alphonse Kiyoko Nzioka. Yes. Kwa hivwa account mwore yeti. Kwa hivwa mundu unge nesitwa ya mundu unge. Ayu mundu ambiyo kuya ye Maima tenda ya situwa. Kwa hivwa kana msimu wakende ya kiwa mbesa. Usi mundu unu umuye. Mshia mbiki ningu siyo kalela ingi na ingi na ingi. Mundu komplein maata ya kwako. Yes. Nima kule na nyingine mwata pasenga mia page ya kwa. Nike thungora ama ima. Ya wife ni Esther Kiyoko. Siya Facebook. Nundu ingi mwaja ya wa. Kusila Facebook. Hino ndo siyo yeta mama sawadi usi ni mundu ndesi. Na siya kia kwa hindi jitu. Alphonse Kiyoko na kemo nututa ya si. Tafadhali kaya utu mambesa. Usi mundu dha haimu ujia. Na yuni kinene ete nga kinene nga kinene. Yuni ya kinene ya around kalibu ya kumi. Na ndo mana utu mambesa. Mundu si unumu kia nga nduka ya ya diye mali. Angatua sangu waka na mito. Nimu kia ngwa. Na mao ya mama ikuna. Na yuma yume sao mandha. Mama. Kukumbia na mbana natu miengili na mana ata noi. Kumbete ya mtu wa hivyo na natu miengili na mba. Ayimbo niye namba. Ngili ya namba. Endi mesi. Ne registro na namba onete related. Tafadhali mashambiki mako. Teka hivyo kiwoje wanandu wasi. Page ya kwa Facebook. Kitu wakithungora. Account ya kwa personal wakithungora Maima. Ya wife ni Esther Kiyoko. Asu ya ngiyo ande ni ngei. Mundo kumuanda nito Alphonse nito wakimiao. Mundo kwanda kumuwe ya tafadhali. Mundo kwatumie mundo mbesa. Unuku ya ena biyashara ingi. Tukuna. Teka ya kiembeni. Yes. Yigando na kwa delivery no ya oki. Na wadu mati utumia pay bill. Na account number na weki kwenye wife wa kiembeni resort. Isu ingi siyo ande ni fake. Kupadali mashambiki ni kwa tinimewa. Mungasio kwa siyo kia mistake yesu. Ingi.
So tafadhali mashambiki tu ya anesia ukitandua simu mbaya na anarusa ni usiwa ninya maima na my report account sisi on the tafadhali iko watu kidi mrembo mambo ni sawa eh ni sawa hiyo usio ya mwanzo lengi kwa sababu nitaji tuko na ingi wa kiembene katoka kwa Nairobi tuko na sio wengi mwanyo sio kile wapo ni newe mwe ina part 1 part 2 imekoka so na ombea ni ya kuitota Nana Vibes Media. Nana. So tafadhali, mtazasi mrembo msubscribe katika channel yake. Yes. Mjiba wako Maima Kidungora, imeta official Maima Music kwa YouTube. Mwanenda subscribe kwa hiyo atuandia na usonga imwe. Na inde, upande wa kinze, ina delay. Unaweza atie. Kinze ni kinze, kiamba ukiambete. Yes. Karibu sana. Na asante sana. Mbona mbinda sio? Na nimuonda kwa kiembene. Ni sawa na asante. Karibu sana. Naende umusia isi ya Wanana Vibes Media. Umu ndini mwona nina amutwa bandu. Wala veta wa kiembe ni resort ya mundu imaima. Na mundu idhita idho ya ambaye nitu mulika. Kila kendu chonde kia katika jiwa ambaye. Nimuona na mulikia mbaka yembe. Ye mutini na naitua. Isiro wangita wanana. Nana ambos nina. Ni mkule kwa ndaya musubscribe. Bundi, mui comment, ushare. Na muivina ya notification bell. Isi nika namu kakwata ya mavo wangi. Taya. Even that is your